Subira vipi? Mbona uli? Nakula dada, hata usijali. Kula mdogo wangu, naona kama umepooza. Au shemeji yako usimuogope bana, wewe kula. Kula bana shemeji, sio na aibu. Vipi kwani? Masuala zinaendelea. Unajua mdogo wako ana masuala mengi, nataka anilishe. Sasa wewe unaogopa kulisha, mwacha kulisha shemeji yako. Mimi sijazoea bana kwa vitu. Wewe kula tu shemeji, usiwaze sana. Hebu acha zako mlishe. Haya sawa. Mambo ndo hayo sasa. Umepungua nini ulivyolisha? Na siku moja uje tulale naye mimi na wewe wote wawili. Na mimi tena. Ehe. Wawili wote tulale na nyinyi. Sisi wawili tulale na wewe. Mimi siwezi. Unaogopa? Shemeji ataniweza kweli? Unaulizwa kwa utaweza? Dada. Na atakuwa niwezi kweli, maana na balaa mimi. Maswali matuleni bwana. Haya. Subiri basi, mwacha kulia. Waondoke nyumbani sawa? Mimi nitadili naye, umesikia? Mume wangu, hiki nini lakini? Wanawake wote uko mtaani wote umekosa mpaka unakuja kulala na ndugu yangu. Mke wangu, mimi naomba sana unisamehe kwa sababu ibilisi tukanipitia. Yaani sikutarajia kabisa kufanya kitu kama hiki. Naomba unisamehe mke wangu. Hakulazimisha kwa nini? Kwa nini ukukataa? Si ungekataa, ilikuwa ni lazima gani mpaka ufanye naye kitendo? Hivi unajua umenizalilisha sana. Yaani sijaamini macho yangu kama unaweza kufanya kitu kama hiki. Sikatai, pengine unaweza kuzidiwa, wewe ni mwanaume, siwezi jua, pengine kuna vitu ambavyo mimi sikupi, lakini sio na ndugu yangu. Kwa nini ndugu yangu? Mke wangu, tunasamehe. Sijui hata kile nikutaka tu mpaka nikafanya kitu kama akili. Haikuwa akili yangu kabisa. Naomba nisamehe mke wangu. Nyamaza. Na sihitaji neno msamaha kwenye kinywa chako. Kwa sababu ulinuia kuyafanya haya yote ukiwa na akili zako timamu. Ulikusudia kuniumiza kwa makusudi na ndugu yangu, unanisaliti mimi na ndugu yangu. Hapana, sio hivyo. Ulichokifanya kimeniumiza sana. Wala sitarajii usithubutu na kuomba msamaha kwa sababu sitokusamehe. Itabaki kwa hivi hivi. Je, unanielewa? Isikize basi. Niache.
Ushaamua kufanya ujinga wako, endeleeni hivyo hivyo na ujinga wenu. Vipi mwenzangu? Unapita za kusalimia usalimie. Haya, imekuwaje? Mwanao Subira yuko wapi? Subira toka asubuhi sijamuona. Mama, kwani Subira mimi nimemkosea nini? Unanifanya nini? Subira nimemkuta ndani kwangu na mume wangu. Wako wanafanya uchafu wao. Nimemkosea nini Subira mimi? Subira ndani kwako wewe na shemeji yake. Zuu mwanangu, siwezi kumkubalia na siwezi kumkatalia. Watoto wangu wote matatizo yenu unayajua. Ila tunje ndani basi ukapumzike kwanza. Sina haja kukaa hapa kwako. Lakini mpe salamu mwanao. Nitakapokutana naye ama zake ama zangu. Aweza kanitendea ujinga alionifanyia mimi, ndugu yake, dada yake na mume wangu. Amekusa na wanaume wengine. Mwambie mwanao nikimpata usishangae nikamuua. Hapana mwanangu, usifikie huko. Mwanangu, hii dunia hii. Haya. Kila niliyempenda ameniacha njiani, wamenitanuksi, moyo umejaa majeraha. Nilitoa upendo wangu bila kujibakiza, lakini mwisho wangu kawa machozi na maumivu. Leo naishi na mdogo wangu, ndoto zimenichoka. Usiku nikilala najiuliza kosa langu ni lipi. Wengine wanajenga familia, mimi naanza upya. Kila nikiamini dunia hunivunja tena. Wananitongoza kwa maneno matamu kila siku, lakini moyo wangu umechoka kuamini. Afadhali nikataa kuliko kuumia tena. Labda ipo siku na mimi nitapendwa kwa kweli. Kama mapenzi ni bahati, basi yangu yamenipita, lakini bado nitasimama nikisubiri siku yangu ifike. Kama mapenzi ni bahati, basi yangu yamenipita. Wewe njoo na upumbavu wako uliokuwa nao. Njoo msogelee hapa. Wewe umefanya nini dada yako? Sasa nikodolea macho kama paka aliharibu mimba. Umemfanya nini dada yako? Wewe kutembea na shemeji yako wewe? Lakini mama, mimi najua tu dada ananisingizia. Kwa nini simsingizie Mwajuma? Kwa nini simsingizie Swaumu? Ina maana wote wajua kujua wewe. Wewe si ndugu yake wewe. Mimi wewe madhaifu yako mwanangu nayajua. Nimekulea mwenyewe, nimekuzaa mwenyewe. Wewe umetembea na shemeji yako. Hiyo nakwambiaje? Asiosikia la mkuu kuvunjika guu. Na kama umetembea naye wewe, kitu kitakuja kukukuta wewe. Wewe utakuja kunikumbuka.
Nikiwa duniani nitaona na nikifa utasema marehemu alisema. Mwangalie kwanza utasoelewa sosikia. Huyu mtoto ukaba gani huo? Sasa baba yako anakutafuta. Na ugomvi wenu mimi siuingilii. Wewe mwanangu na wewe mwanangu. Wewe una hasira kwa sababu wewe unaona mume ndio bi mdogo na yule bi mkubwa ndio kwanza kuolewa. Toka mbele yangu sasa kukuona nitakuja kukupasua sasa hivi hapa. Toka! Nitakuja kukupasua bure. Mwangalie macho yake yale kama kapigwa na lami. Hii mtoto hii mimba zao niingia kutamasika hii. Subira mpenzi wangu. Jambo nataka nikwambie. Tangia dada yako siku alipotuma pale. Amekuwa ni mtu ambaye hana amani kabisa. Yaani sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye ni wakulia kila wakati. Jana usiku nimegombana sana naye. Sasa nikakaa nikafikiria Subira, nikaona nikufuate nikuelezee. Mimi nilikuwa nakuomba na nikuombe samahani. Kuanzia leo mimi na wewe tulive. Yaani tuwe kama mwanzo tu. Mimi nikute shemeji, na unite shemeji. Kwa sababu kama tukiendelea kwa hivi, dada yako ataendelea kuumia mpaka lini? Mimi nimeshindwa kabisa kuvumilia hili jambo, lakini nikaona bora nikwambie Subira. Tena samee sana. Ndio unavyojidanganya. Haiwezekani. Yaani hiyo haiwezekani. Na sio nakuomba, nimesema mimi nimeamua. Yaani sahau kuhusu tena mimi na wewe. Tumeanza, naomba tumalize. Lakini Subira, mimi nisikilize. Yule dada yako mimi ni mtu wangu kabisa wa halali ambaye nimemuoa. Ushaona? Naye pia ana moyo vile vile, anaumia kwenye hali kama hii. Ushaona? Kwa mimi nilikuwa nakuomba please. Wewe ni shemeji yangu ujue. Mimi kitendo cha kutembea na wewe kilikuwa kama vile emergency tu imetokea. Hayo maneno yako unaniumiza. Kumwoa tu sababu. Kwa hiyo huwezi kuwa na mimi tikisa umeoa. Na mimi na nafasi yangu pia. Au unataka mimi niumie? Mimi nirudi tena tu kusema. Mimi nilitembea na wewe kama vile bahati mbaya tu. Ushaona? Kwa nini nilikuwa naomba usahau kwa sasa hivi? Nakupenda. Naumia mimi. Nina moyo. Siwezi. Hebu acha hizo ndoto zako bana. Mimi nakupenda, siwezi kukuacha. Subira. Unajua unanichanganya sana akili yangu. Yaani ningepata nashindwa kuelewa, sio tanifanya. Basi sasa tuachane nayo, lakini nilikuwa naomba utoke hapo kama dada yako kamweleze. Yaani kama mmoja apata samahani. Ushaona? Ili aweze kusahau. Alafu kisha baada hapo mimi na wewe nini penzi letu tutakuwa la asili sana bila yeye kujua. Sawa ila. Sawa, nitaenda kwa ajili yako. Sawa basi mpenzi wangu. Nilikuona kwanza, sikujua moyo ungeamua. Tabasamu lako taratibu likaanza kunivutia. Tulianza kwa utani, tukacheka bila sababu. Leo kila nikikuona moyo wangu hupata nguvu. Unajua mimi kuna jambo nimeliwaza. Mimi nakuomba tupange chumba kingine cha bibi. Ili mali tuko wawili tunaenjoy. Sema nini unajua mpenzi? Hilo ni wazo zuri sana ambalo ulilofanya. Mimi mwenyewe kila wakati nikikaa muda mwingine nataka sana niwe karibu na wewe. Lakini inakuwa nakosa kabisa kwa sababu kutokana na majanga ambayo yaliyojitokeza hapa katikati na dada yako. Nafanya mimi na sasa hivi tu ni watu ambao kutana vichwa na kwa sababu vizuri kabisa haipendezi. Kwa sasa umefikiria nini? Mimi nilichokiwaza wapo wao utoe 10 na mimi nitoe 10 tunaenda kutafuta. Mwanamke una mbinu. Sawa basi hamna shida. Mimi nitalifikiria hilo swala. Jioni nikirudi nitakupa jibu. Kitu ndio tunafanyaje sawa? Sawa. Sasa afu ingine mpenzi unajua nini? Dada hapo naomba kaninunia wiki ya pili sasa hivi. Hata haki yangu naomba hanipi.
Nikirudi naomba kanuna sio naomba lifikaza. Naambia vipi? Mimi sijisikii kuongea na wewe, sijisikii kula. Yaani sio kama nachekesha, mimi nakwambia kweli. Yaani kaninyima. Yaani muda mwingine pako naomba nanikela. Sasa nikasema nitafanyaje? Ndio mitihani ambayo tayari ishajitokea. Sasa nikaona ngoja niongee na wewe mpenzi wangu kidogo, leo unaweza ukata kidogo kanistiri. Maana sielewi, unajua nina ubao. Pole sana. Maana unajua mimi mwenyewe ni kwenye siku zangu. Ningekuwa mzima, unajua mwenyewe, sikuepeshi. Ndipo nakaa pale na mitihani. Toe leo na upo kwenye siku zako, yule kule hataki. Basi sawa, haina shida, nitafanyaje? Sio ukiwa sawa. Utaniambia basi. Sawa. Mimi naondoka basi. Wewe tangulia, maana mimi kuna mtu hapa nini hapa nasikiliza simu yake. Akinicheki tu. Kuna mpango nataka nikotengeneze kidogo. Tunaondoka wote pamoja. Hapa hamna kubaki. Hamna, wewe nenda tu. Au ndo unasubiri na kazi zako wengine? Hamna bana, mimi sina mwanamke mwingine. Haya, tunaondoka kwa pamoja. Tuondoke. Hebu niache huko. Unanipapasa nini? Sasa nimekushika tu kidogo mke wangu, lakini basi tuachane nayo. Unajua nini mke wangu? Unajua mimi naye ni wiki sasa hatujaonana kimapenzi. Ni muda mrefu jua nimekumisi, sio mchezo. Niko naomba basi japo kidogo, maana sielewi. Uelewe. Nenda kwa Subira. Subira si yupo jamani. Nenda kwa mdogo wangu akakupa unachokitaka. Si tupo wawili sasa hivi. Mimi na Subira. Kwa hiyo ni wewe tu. Ukinyuma huko nenda kule. Lakini mimi Subira tayari nishaachana naye mke wangu. Yaani tangia kipindi kile paka alipotufumania hapa. Nimekomba sana msamaha. Kwa sababu mimi Subira sipo naye tena, nishaachana naye. Nimwambia sasa hivi sasa nataka niwe na mke wangu. Sasa hivi mimi niache. Kwa usipo naye tena Subira. Kama nimekuomba wewe mke wangu. Nimekwambia hivi. Sijisikii kufanya chochote na wewe. Na wewe ndio ulivunja moyo wangu pale tu ulipolala ndugu yangu mimi wa damu. Kwa hiyo siwezi kufanya chochote kile, nenda kwa Subira. Yule ni bora zaidi kuliko mimi. Yaani kwa wewe na maana na pia unajisaulisha matatizo yako ambayo yalotokea hapo nyuma, si ndio? Wewe si nishakufumaga huko na mtu ndani. Na ikawa haitoshi tu. Hapo paka ile ulipaka na ukimwi juu. Ukaniambukiza na mimi. Unakumbuka? Yaani ilifika stage ambayo mpaka uliniumiza sana moyo wangu. Nikasema mimi tena nitakuwa sina bahati tena. Kwa mkamumoni zalilishe, si ndio? Kwa sasa umeona haitoshi, muamwanipe na ukimwi. Sinaongea na wewe. Haya sasa unaweza kuniambia upo ukimwi ni nani? Yangu mimi hata sijui. Halo, upo ukimwi nani? Wewe sasa na wewe. Mungu mimi sijui. Nilikuwa na wanaume wengi sikumbuki ni nani. Nini? Wanaume wengi afu tena mbele yangu kabisa unaongea. Nilikuwa na wanaume wengi. Hivi wewe nilikuwa sikulizishi huko ndani? Kila kitu mtoto kwa kitaka mimi vyote nakufanyia. Au umekosa nini kwangu? Sitaji msamaha wako, naomba niache. Siwezi kukusamehe. Nimeteleza kama binadamu, naomba unitunze siri mimi.
ningekuwa na mtu mwingine yoyote zaidi kwa wewe, kwa sababu ndio janga tayari ushalitafuta. Ningemwona nani mtu mwingine na ili ambao alikuwa nao na ukimwi. Sasa unafikiri nakubali nani? Lakini leo hii mimi na hali kidogo tu unashindwa kunisaidia mke wangu. Ulinililia mume wangu nisamee nikakusamee. Au sio wewe? Ni sawa. Nakubali makosa yote nimeyafanya. Yaani mimi ndo msababishaji mkubwa haya yote. Lakini kumbuka, ulikubali kuwa na mimi na hii hali yangu, na pia tulikubaliana itakuwa siri yetu kati sisi, mimi na wewe. Kilikuwasha nini ukaenda kutembea na ndugu yangu? Na ikiwa unajua una maradhi mwilini mwako. Kilikuwasha nini? Sasa hivi naye kashaingia kwenye mkumbo wetu. Hiyo ni siri tena? Na ulifanya makusudi, ulikuwa unajijua kabisa wewe una ukimwi, bado umeenda kulala na ndugu yangu. Yaani wewe hapo ndio uliponikosa mimi. Tangu siku ambayo ulilala na Subira ndio uliponipoteza. Amna mke wangu, nilisahau kiukweli. Ndio nakumbuka sasa hivi. Sawa basi bongo nifanye basi kidogo. Nimesema niache. Sijisikii kufanya chochote kile na ninalala, sitaki unisumbue. Subiri. Usikimbie, njoo. Ujambo? Sijambo dada, shikamoo. Marahaba. Kwa hiyo Subira, utaendelea kunikimbia mpaka lini? Nakuuliza wewe. Yaani ukikuangalia Subira mdomo unakuonea hadi wewe. Kwa sababu jambo ulilofanya ni la kijinga mno. Yaani unajisahau kabisa kama wewe pia ni mwanamke. Haya uliomfanyia mimi hata wewe anaweza kukukuta muda wowote ule. Hivi ulikuwa na kitu kwa mama au lazimisha? Naongea na wewe. Kaa kimya, lakini usipojua ni kwamba ndoa ina siri kubwa sana. Usione haya madirisha na milango yana siri mengi sana ndani ya ndoa. Yaani wenyewe wanandoa ndio wanajua nini kinaendelea ndani yao. Kuna mtu anaishi na mume wake au mke wake ndani, lakini kila siku ni kupigwa, kila siku ni kilio. Akitoka nje ni amjui kinachoendelea. Yaani kila mtu na majanga yake. Usichokijua, mimi na shemeji yako ni waathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Ila hili baki siri yetu kati yangu mimi na yeye. Lakini nashangaa amekuja kwako bila hata uoga. Umedeti naye. Nadhani hajakwambia hili, si ndio? Sasa mimi kwa kuwa nakupenda, nakwambia ukweli. Sijui mmekutana mara ngapi, wewe ndio unajua. Lakini kweli ndio huo. Mimi nina ukimwi, yeye ana ukimwi. Sidhani kama wewe utakuwa. Aje kuambia kuhusu hili. Pole. Ndio ukubwa. Lakini nakushauri kitu kimoja. Kajaribu kupima afya yako ujue kama umeingia kwenye mkumbo au umesalimika. Wewe unasinzia na mmoja.
Mimi niko nyumbani hapa sasa hivi, kwenye mida saa 6 hivi nitatoka nitakuja huko. Hamna, yaani sichelewi sana kwa sababu hapa ana msubiri mke wangu hapa Amerika sokoni. Kwa kirudi tu niondoke. Poa basi usiwaze kaka. Haya. Vipi mpenzi? Njoo kae basi hapa karibu. Mbona unaonekana kama vile upo sawa baby? Mbona kama vile upo sawa, na shida gani? Ni kweli siko sawa. Wewe umenificha ile dadangu kaniambia kila kitu. Someday kumbe umeasirika na unalijua hilo. Umeficha. Ni yako niharibie mimi. Dada yako kwa na maana ndo amekwambia yote hayo, ndio maana. Kaniambia nyinyi ni waasirika. Mna ukimwi. Subira. Mimi nikwambia samahani. Kiukweli nilishindwa kukuambia tu kwa haraka. Naomba nisamehe basi kwa kutokusema hivyo. Sasa mimi siwezi kukusamehe. Kama alikusamehe dada siku nyingi. Kuhusu msamaha sahau. Lakini subira. Wewe mara kwanza mimi nilikufuata nikakwambia kwamba tuachane, lakini bado uko unazidi kuningangania. Wewe ndio chanzo na pia umetaka mwenyewe. Kwa sababu mimi wewe nilikwambia, lakini ukaambisha na unaningangania. Sasa mimi nafanyaje? Ungeniambia ukweli. Wewe ningesaidia. Ningekuelewa. Basi sawa. Mimi naomba unisamehe kwa kilichotokea. Nakuomba unisamehe. Mimi nikusamehe wewe. Sahau. Siwezi kukusamehe. Mume wangu. Mume wangu. Samdai. Samdai. Mume wangu. Mume wangu. Mama. Subira. Subira. Wewe. Subira mdogo wangu. Subira.